tatu ikafanywa kule Nyandarua inaitwa Sasumwa. Inatupatia ya 60 million liters kila siku. But haitoshi. Ya ine, ikafanywa kule Muranga inaitwa Ndakaine. Inatupatia asilimia 84 ya majetu, 84%. Saizi tuko ngapi? Mchana tuko ngapi? Na usiku? Haya. Sasa kama mchana tuko 7 na usiku 5. Na population ilipangiwa watu 2 million. Kila siku Nairobi tunapata 525.6 million liters, tunahitaji 900 million liters. Na kila mwaka inaongezeka na asilimia 4. Nikasema nitasukuma mradi ya kwanza inaitwa Northern Collector Tunnel ambayo itatuongezea 140 million liters of water. Kulikuwa na shida ya wave, ilianzishwa na wakati wa Kibaki. Ikakwama. Kulikuwa na mambo ya waves kwa barabara. Watu wamekata kutoka. Nikaenda kwa William Samoei Ruto. Nikamwambia rais wetu, watu wa Nairobi wanahitaji maji. Watu wa Nairobi wengine hawajaiona shower. Unajua shower? Wanaoga na ndoo bottom up. Unajua bottom up. Kasema hapana, lazima watu waonje maji yenye inatoka juu. Si ndio hiyo? Nikaenda, acha niweleze ndio muelewe. Nikaenda kwa rais William Ruto. Nikamwambia tafadhali tusaidie, tushirikiane Nairobi Water Company, tushikane na Athi Water, twende kwa NLC tutafute milioni 500 tufanye compensation kwa Welif. Rais wetu akakubali. Tukafanya compensation, pipe imekuja leo hii kabla nifike hapa nimekuwa Gigiri Water Reservoir. Gigiri Water Reservoir ni pale maji yetu inaingia ya Nairobi ambayo inatoka hiyo line ya Ndakaine. Leo tulikata maji asubuhi 6 a.m. mpaka 6 p.m. kufanya connection ya kutoka Gigiri mpaka pale panaitwa Kigoro Water Treatment ambayo maji mpya yanakuja in the next 8 or so weeks. Sio hata mbali. 140 million liters extra ya maji inatoka huko Kigoro Treatment inakuja mpaka Kabete, kutoka Kabete ikuje Pandei iguze Udhiru iingie mpaka Karen. Hapa tuko na ofisi yetu ya Nairobi Water, tuko na reservoir. Isuke watu wa Pandei, watu wa Ngando, Riruta wapate maji, watu wa Karen Walangata wapate maji. Si ndio hiyo ni kitu ya maana? Ama si kitu ya maana? Ikiingia hapo haihitaji pumping station, kuenda Langata ni gravity. Kwa sababu shida mlikuwa nayo Langata mingi, na hata ndio maana tumeweka concrete kule Kibira pande moja. Maji ambayo inatoka pande hiyo inapita katika area ya watu wetu. Kibira imetobolewa. So kitobolewa pressure haifiki kuingia Langata na kupanda Karen. So saizi ya kwanza mpaka Royal Park, Jalas, tell those people of Royal Park, kina Dahir, hiyo committee zao, wambie, watege, maji inakuja. Tumeka concrete hapo Kungu Karumba Road, ili maji pia ipite, na hao ambao wako kwa hiyo informal settlement, pia maji tumapatia kwa njia mzuri. Juu watu wamechimba borehole sana, Karen. Na borehole mingi ambazo zimechimbwa Nairobi, hazijapimwa. Na ndio maana unaona watu wanaanza kupata meno ya brown because of something called fluorosis. The fluoride level in Nairobi in many parts is more than 1.5 parts per million. Hiyo ndio World Health Organization wamesema ndio mingi. Ili hata ukipata hiyo lazima udilute. Ndio meno ikuwe kama ya Jalasa. Hebu ona akismile. Ah, wacha wewe. Unaona? Ikuwe kama yake inang'ara. Ama ni aje? So mtu mtupe nafasi kidogo. Let us continue working on that water program. Ili tumalize. On the issue of urban planning, we're very happy to work with the current Langata Association, but we don't want the contribution. That is the disclaimer I told the county secretary. We want to work on ideas, but don't give the county money for that development plan. Because in this Langata, you are a stakeholder, but just one of the many stakeholders. Mtu mmoja akilipia kitu, huyu mwingine atapata haki. So isiwe ati wale ambao wanalipia kazi ya serikali ifanywe ni wale wako na pesa peke yao. We have received $60 million from the MCC to do local area plans across the country. Leo asubuhi enda kwa Facebook yangu utaona. Tumekuwa na mkutano through the Millennium Challenge Corporation. Pali rais wetu alisign during the state visit in the US.
ili kila mahali juu Nairobi master plan ya mwisho ilikuwa 1976. Si ndio hiyo? Kwa sababu tukisema wale wako na pesa pekee ndio wafanyiwe plan, nani atalipia watu wa Madhare? Nani atalipia watu ya Kuinda? Nani atalipia watu ya Huruma? So let us hear the ideas. There'll be public participation for all the residents of Karen without discrimination. Kila mtu akuja aseme vile anataka. But I want to assure you. Unajua labda watu walisikia tukisema magorofa itakuja. Gorofa itakuja Karen. Petit anasema ati soko ifike Folochwani. Haya sio Karen. Karen ni single unit dwelling ambazo ziko tunajua, because there is the character of the area that must be maintained. Si ndio hiyo? Kuingine sasa kama ni town uende mpaka ile flow pale tumekuongezea siwa na tumekuongezea barabara na maji. Ndio utakubali. Kila mahali iko na njia yake. Buruburu inakaa vile inakaa. Kileleshwa iko na njia yake ambayo inafaa kuwa, na wengine wengi wamekeuka. Mpaka tumeka task force ya kuangalia all approvals the last few years. But what we will do as a government, the work of government is to provide for its people. Si ndio hiyo? Na hiyo tutawafanyia kama watu wa Karen. So we are happy, we will engage. We'll allow all teams to come see. Tukija hapa tutasikiza association ya residents, tusikie watu wa soko, tusikie watu wa Manyata, tusikie watu ya Kuinda, tusikie watu wa kila mtu. Kila mtu. Mimi naomba jambo moja watu wa Karen. Nikienda kumaliza, kwa sababu lazima tumalize. Naomba jambo moja. Mji wetu umekuwa mchafu. Hapa nikija kwa supermarket, juzi rafiki yangu mheshimiwa ambaye anakaa hapa kaniambia Sakaja tusafishie Karen Market. Nikija kwa soko naona vitu zinauzwa, labda mama anauza nyanya ama anauza maembe. Hata mkiwa hapo kwa barabara unauza maembe na nyanya na kitunguu, unasema Sakaja nisafishie hapa. Nikiangalia kweli kuna uchafu, but hiyo uchafu ni nini? Ni nyanya, maembe, kitunguu. Jameni, situfanye pamoja? Kama unauza mahali ukimaliza unaisafisha. Sisi tumeandika vijana Green Army, tunaleta malori ya kuokota, tutaongeza capacity. Lakini wewe kama mwananchi wa Nairobi, kila mtu akisafisha mbele yake Nairobi itakuwa safi. So please let us take it seriously. Mkiingia kwa soko mtataka nikuje kuwafagilia ndani? Si mtakuwa ndani ya soko pali pako unasafisha. Na pali mnaona mambo yaendelee, sub county admin ako hapa. Ukiona pipa imejaa hapa kwa shopping center, tell her. But you should know it. We've hired the people. We can't have a dirty Karen. The shopping center in Karen. Hapo inje, wale wanauza curios. Wale wanauza, inaitwa aje? Wale wako hapa inje. Maua. Wakimaliza kuuza maua, wasafishe. Unapata mtu amesimama anachonga hii sugar cane, miwa. Anachonga tu kwa barabara. Why do you allow that? Juzi sumona chief of Saongo ameshika watu ambao wanakojoa mtaani. Ovyo ovyo. Kwambia maliza tuende. Si ndio hiyo? Let us bring back decency in our city. Illegal dumping will not be allowed. Illegal dumping will not be allowed. Vijana wangu wanafanya recycling. You are the ones we should invest in. Ambao mtatusaidia kazi hiyo. So mimi nikimalizia ningependa kuambia watu wangu wa Karen. Kazi hii, Samir, please. You've started. We'll make sure you get your payments on time. Vijana wa hapa wafanye kazi. Wamama wa hapa wakuje wapike. Vile kazi inaendelea. Unajua Jalas amesema tithao hiyo usiharibu job ati sifanyike. Wacha pige hesabu ambayo inawezekana. Ile yenye itaweza. Wewe unajua budget ya soko hata? Usiseme tu thao. Hii soko ni 239 million. Kuna cost. You know it's easy to say something to make people happy, but usiwadanganye kazi haribike. Si ndio? Ama mtaka mlipo siku mbili alafu mkwame mwezi moja? Afadhali ile iko poa Jalas ambayo watu watapatiwa kila siku isikosekane. Si ndio hiyo? Tafadhali. Ile nyingine lakini amesema ile hajachoma. Ile amesema ati lazima keki ikatwe. Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa, keki itakatwa.
Haya, haya. Sikizeni, munisikize vizuri. Munisikize. So hiyo kazi mimi nasema, contractor kuna hesabu ambayo wamepatiwa. Na budget amepatiwa, haizidi pali iko. Sindo hiyo? Kuambia thao, nitakuwa na wadanganya. Wacha afanye hesabu, akuje akae na nyinyi, usilete watu ya buruburu kuja hapa, ama watu ya sijui Kangemi, ama watu wa Ngong, watu wa hapa, ukiona ama vijana wanaweza kazi. Na pia kama kuna subcontract patia hawa, the group, sindo hiyo? Ukuje ufanye hesabu nao, so that the work starts and doesn't finish. Watu wa matatu. Watu wa matatu. Watu wa matatu za kuenda Ngong 111, za kuenda huku juu, za kuenda Dago. Nataka tusikizane. Wenzetu wamesema tumepata ardhi temporary ambapo magari zinaweza ingia. Nimesikia Jalas amesema ya kwamba iko tayari. Mimi vile ningependa kuambia tafadhali vile hii kazi inaendelea pia tuanze kutumia mahali hapo. Mahali hapo yanze kutumika starting from this week. We start using that place. So watu wa county, sub county commander na officers of county, I hope you have heard me. Sub county admin, starting from tomorrow you start operating from there. Hiyo inamaanisha kama huoperate kutoka hapo uko na kesi na mimi. Na hata kama na Kulumbotov ndakuchuja hapo. Ili tuanze kurudisha hadhi ya area hii ambayo irudi. Sawa sawa. Na hapo pali mmejenga, pali tuko na temporary place. Unajua mimi naelewa mambo ya matatu sana. Hata mimi nimeendeshanganya. Pali kuna matatu haikosi mtu ya kuuza kitu. Si ndio hiyo? Kuna transport, kuna business. We will make sure tuwapatie something that makes sense. Si hadi tunawatupa. Na munielewe, mimi siwezi watu. Kama kuna mtu hawezi watupa ni mimi. Mnanielewa? Si mnanijua? Kama kuna mtu hawezi watupa ni Sax, ni Sakaja. Sax. So mimi na mwenyewe nitakuja ni cheki vile iko. Hapo lazima tuhakikishe najua wamejenga kuna hata pahali ya kujisaidia, si ndio? Wamama wawe na heshima yao, vijana wawe na heshima yao. Si ndio hiyo? So tafadhali kuanzia kesho tuingie hapo. Tubebe kutoka hapo. So please, Janet and your team, implement that strictly from tomorrow. Choi Deisha? Lakini hapa kunayo? Si hata hapa mnanyora, tuso hata hapo basi. Tukishikilia, nitawatengenezea choo. Moziri hata washika hapa. Yeah. Basi, tutaeka zile portable toilets. Sawa sawa? Zile portable. Mavijana na wamama. Jalas amelia na anawapenda. Nyinyi mnajua kutagua. Mulichagua Heavy J. Mnajua kuchagua. Mtu na watu. Yaani huyu Heavy J na mheshimiwa wetu MCA Maragu waliniambia Sax ni aje ati watoto wetu hawadishi na county. Watoto wetu hawakuli shuleni. Mnajua Nairobi 1 out of 4 children walikuwa wanakosa kwenda shule kwa sababu ya chakula na kwa sababu ya njaa. Kwa sababu hii ni shamba ya mawe zingine, kama una pesa utakosa chakula na pale ya kulala. Nikasema kama senator, nikikuwa governor, nitahakisha kuna mtoto anakaa njaa. In 1 year, nimejenga jikoni 10. Kwa leo tunalisha watoto 200,000 kila siku kwa shilingi 5 peke yake. 200,000 children, 5 shillings kila siku. Sasa vile nilisikia, of course, kulikuwa na phase 2. Hii phase 2 nimejenga jikoni zingine 7. Uhuru Gardens Primary School, jikoni imeisha. Ukienda Mutuini Primary, jikoni imeisha. Uende Dandora 1 Primary, imeisha. Ndururuno Madhare, imeisha. Umoja 1 Primary, imeisha. Niendele? Eh? Zawadi Primary Kamkunji imeisha. Roysangu Primary imeisha. Saizi tuko na jikoni 17 Nairobi yetu. Kuanzia Monday na tunaomba walimu wasigome. Please, juu watoto watakaa njaa. Kama wengine wanagoma wa Nairobi wasigome. Juu chakula ya watoto wa Nairobi iko tayari.
kuanzia Monday watoto 310,000 Nairobi hii na hii saa ambayo nataka kupatia jalasa hizi aitumie jalasa chukua hii saa na hii saa imejaa pesa umeweka dongapi hii iko na mafao ukiingia kwa shule unafanya mtoto tap anakula chakula mzuri sana sawa sawa na ingine ya Anthony leta Anthony kuja uchukue saa yako hiyo inaitwa dishi na county wamama mnafurahia hiyo imagine we, kama we ni hustler kule kuinda umeamka asubuhi haujui kama utapata kazi ama utapata lakini unajua mtoto wako hata kosa sasa chakula si hata stress inapungua Karen ninawapenda sana nitakuwa narudi nakuja kuangalia progress ya hii site tumalize tufanye the next thing nitakuwa nakuja mara kwa mara sawa sawa Mungu awabariki sauti tutakuja na tutaendelea